atakwenda kutembelea pale kwamba mtaambukizwa surua. Leo surua umeshajulikana kama ni ugonjwa wa kawaida na hofu ilishaondoka. Ni hivyo hivyo kwa magonjwa mengi ambayo tumekuwa tukia experience sisi kama nchi. Magonjwa kama TB, magonjwa kama ukoma, ilikuwa ukikutana na mtu mkoma yani unajiuliza utasurvive namna gani katika maisha yako. Lakini siku hizi hofu hiyo imeshaondoka na Watanzania wanafahamu. Yametokea magonjwa mengi kama Ebola, Zika katika maeneo mengine mbalimbali. Hofu zimekuwa zikijengeka. Sasa ni waombe Watanzania, hofu tuiondoe. Hili tatizo litaondoka na tuendelee kuchukua precaution hizo hizo ambazo zinatakiwa kuchukuliwa. Tusilihusishe hili na uchumi wa nchi yetu. Mimi nime experience katika miezi miwili mitatu iliyopita ya ugonjwa huu. Nchi yetu inawaajiri wengi kama walimu, zaidi ya 40% kitu, nafikiri 49%. Waajiriwa wote ni walimu. Lakini tumeendelea kulipa mishahara bila hata wao kufundisha. Zipo nchi zimeshindwa. Na nataka kuwathibitishia walimu, tutaendelea kulipa mishahara yenu paka shule itakapofunguliwa, na wafanyakazi wengine tutaendelea kuwalipa mishahara yao mpaka mambo yote ya seto. Na hii ndio dhana halisi ya kutokuumiza uchumi kwa sababu ya tatizo hili, na hili tatizo litaondoka. Lakini pia waziri, nimekuapisha leo, itabidi mkafanye uchunguzi wa masuala fulani kwenye hii National Referral Laboratory, laboratory ya kitaifa ya Tanzania iliyokuwa inahusika kupima corona. Kuna controversy nyingi ambazo ni za ajabu. Tuliona walikuwa wanatoa matokeo tu positive mara nyingi. Nilizungumza na vyombo vya ulinzi na usalama hapa siku ile, na nikatoa maelekezo kwamba hebu nendeni mkacheki hivi vipimo vikoje, hivyo vifaa vikoje. Na mara nyingi nimekuwa nikisisitiza kwamba si kila kitu unachopewa lazima kiwe kizuri. Wanaweza wakatumika watu, vinaweza vikatumika hivyo vifaa, lakini pia inaweza ikawa ni sabotage tu kwa sababu hii ni vita. Ninamshukuru sana katibu mkuu mpya Profesa Mchembe, wameenda na kufanya mambo yafuatayo kwa kutumia na vyombo vyetu. Pia tulichukua sample, za mbuzi, tukachukua sample za kondoo, tukachukua sample za papai, tukachukua sample za oil ya gari na sample za vitu vingine mbalimbali, tukavipeleka pale kwenye maabara bila wao kujua, na tukazipa majina. Sample ya oil kwa mfano iliyotoka kwa gari tulilipa jina ya Jabiri Hamza mwenye miaka 30, male. Ile ilileta negative. Tulipopeleka sample ya fenesi ambalo tuliipa jina la Sara Samuel miaka 45, female, matokeo yake yalikuwa inconclusive. Tulipopeleka sample ya papai tukaipa jina Elizabeth Anne miaka 26, female, papai lile lilikuwa positive kwamba lina corona.
Maana yake maji mle ndani zilizotolewa mle kwenye papai ni positive. Tulipeleka sample ya ndege Kware, imekuwa positive. Tumepeleka sungura ikawa determinant. Tumechukua mbuzi akawa positive. Tukachukua kondoo akawa negative. Na kadhalika. Sasa ukishaona umepeleka sample ukamwambia huyu ni binadamu halafu ikaji ikaletewa positive kwamba ina corona, maana yake labda mapapai yote yale nayo yangewekewa isolation. Ukipeleka mbuzi za sample nazo zikawa positive, maana yake mbuzi wote tulionao hapa labda by assumption au huyo mbuzi waliopelekwa nao walitakiwa wapewe kwenye isolation. Ukipeleka fenesi likawa positive, makamasi yake yale ambalo tuliyapa jina la Elizabeth, maana yake Elizabeth fenesi nayo mafenesi yalitakiwa yawekwe isolation. Kwa hiyo ukishagundua kitu hiki lazima ujue kuna mchezo wa ajabu unafanyika kwenye vipimo hivi, kwamba kuna mambo ya ajabu yanafanywa katika nchi hii. Aidha wahusika wa laboratory ile wamenunuliwa na mabeberu, aidha hawana utaalamu, which is not true, kwa sababu maabara hii imetumika sana kwenye magonjwa mengine. Aidha zile sample zinazoletwa, kwa sababu mpaka reagent zinatoka nje, mpaka zile swap, zile vipamba vya kuweka kwenye nani mle, vinatoka nje. Kwa hiyo lazima kuna kitu fulani kinafanywa. Na kama mapapai nayo yanaonekana ni positive, yana corona, basi WHO inatakiwa ifanye kazi kubwa katika haya. Na kama mbuzi nao wana corona, na kama hawajajua hii corona ina affect binadamu au ina affect mbuzi au ina affect hata miti, basi wanasayansi hatujafanya cha kutosha katika hili. Kwa hiyo kuna watu kutokana na extrapolation ya hizi information nilizonazo, lazima kuna watu wameambiwa positive wakati si wagonjwa wa corona, na inawezekana wengine wakafa kwa hofu. Papai lile lipo, halijafa, lipo tu linaiva. Mbuzi yule yupo tu, wala hajafa. Fenesi lile lipo, labda lije lioze tu baadaye ya muda wake, lakini yale ni positive na vitu vingine. Kwa hiyo natoa wito kwa Watanzania, msiwe na hofu, na hasa kwa wale ambao bado hawajachoka hata hajaumia. Kwa nini uwe na hofu? Mbona mafua yamekuwepo, ila haya ni mafua ambayo yako advanced, nayo yatapita. Lakini kile kitendo cha kukuta hata papai la kula nalo lina corona mule ndani, wala si kwa ganda kwa juu, kwa sababu zile sample zingechukuliwa kwa juu wangesema labda aliyeligusa ana corona. Lakini wametoa with specifications kabisa vizuri, wakachoma ndani mle, wakaingiza kile kiswap. Wangeweza wakasema huyu mbuzi labda alishikwa akaingiwa ndani na mtu akampa corona. Lakini mbuzi awe na corona, fenesi liwe na corona, papai liwe na corona, ndege kama Kware awe na corona, ni lazima pawe na maswali mengi ya kujiuliza. Sisi kama Watanzania, lakini na dunia na Afrika nzima, lazima ijiulize vizuri katika tatizo hili la ugonjwa, kwamba kuna kitu fulani ambacho inawezekana hakijaeleweka kwa Watanzania na kwa wanasayansi, lakini inawezekana hata duniani hawajakielewa. Lakini natoa wito kwa wale wanaotumia vifaa hivi hasa katika Afrika, wachukue sample za wanyama,
wachukue sample hata za kitu kichochote, hata liukuta, hata mjusi, wachukue anything, watakuja kupluvu haya ninayoyazungumza. Mimi ni mwanasayansi, ninajua ninachokizungumza. Na kazi hizi zimefanywa na watu ambao they are really qualified. Kwa hiyo nairudia kuwaeleza Watanzania, bado tuko kwenye elementary stage. Tusipaniki. Tuendelee kuchapa kazi, uzalishaji uendelee maradufu zaidi. Tusitishane. Na wanasiasa waache kuitumia hii kama agenda, haitawasaidia. Mtu anazungumza funga Dar es Salaam, funga Tanga, funga. Sifungi. Nilishasema. Ni lazima Watanzania tuishi, tuchape kazi na tuendelee kuchukua precaution. Na kiukweli siku zinazokuja mbeleni ninafikiria hata kuruhusu ligi iendelee. Ili watu wao wanacheza angalau wanaangalia kwenye TV na kadhalika. Tuweke utaratibu mzuri. Kwa sababu ninaelewa hata kwa walio kuwa affected na corona, sijaona mwanamchezo mmoja yoyote ambaye amedhurika sana kwenye hili. Na hii inadhihirisha wazi kwamba kwa wale wanaofanya mazoezi, corona inawakwepa. Sasa kama tunawazuia hata kucheza mpira, maana yake tunawaambia waugue corona by implication. Kwa hiyo itafika mahali najaribu kusubiri wataalamu wangu wanishauri vizuri kwamba hata ligi tuendelee kucheza. Inawezekana tunaweza tukaishi na huu ugonjwa kama wanavyoishi watu wenye ukimwi, wenye surua, wenye TB na nini, na maisha yakaendelea. Tuache kuogopana. Tuache kutishana. Inawezekana hilo nanasi fenesi lingekuwa na lenyewe linasikiaga, labda sasa lingekuwa limeshaoza na kuoza kwamba lina corona. Inawezekana lile papai lilipoambiwa lina corona, inawezekana sasa lingekuwa limeshaoza kabisa completely. Lakini kwa sababu lenyewe halisikii, lakini lina corona na lipo. Sasa wewe kama waziri kashirikiane na wizara ya afya. Mkacheki hiyo maabara kuu ya nchi. Kuna nini ndani? Kama kuna kitu kama criminal kiweze kushughulikiwa kisheria. Kama kuna watu kwa njia nyingine walijinvolve kwenye criminal kwa kutumia hizi vifaa, basi sheria ichukue mkondo wake. Lakini napo kama vifaa hivi vina technical errors, labda vimetengenezwa tu kwamba vikishapima sample 20 ya 21 lazima iwe positive, zikishapima kadhaa inayofuata lazima iwe positive, labda imeshakuwa calculated that way, napo lazima kiangaliwe. Nilishasema tusikubali kila msaada tukafikiri ni kwa faida ya nchi. Mnaweza mkawa mkaambiwa wote mna, na ndio maana hata sasa wengi wanaoambiwa wengine wana corona ni wazima tu wala hawajajifiri kingine. Of course mnaweza mkatumia approach nyingine kwamba inawezekana immune system yao yuko juu. It's fine. Lakini yote haya tuyaangalie. Lakini kikubwa ndugu zangu wa Tanzania, tusimame imara, hili lisituyumbishe. Ninajua wapo wengine wangependa sana kuzungumza juu ya corona, na naviona kuna vyombo vingine vya habari vyao ni kupiga corona tu, corona, tena vyombo vya nje na huko vinako Tanzania vinavyotangazia ndio corona imeua watu wengi. Ni lazima mjiulize kwa nini chombo hiki cha habari kinazungumzia corona ya Tanzania hakizungumzii corona ya nchi yenyewe inayohusika, ambapo thousands wamekufa. Mjue hii ni vita ya aina nyingine. Sisi tusimame imara wa Tanzania. Corona kweli ipo, lakini isituyumbishe katika msimamo wetu na direction yetu. Tusitishwe. Na anaendelea kutoa wito
kwa hasa vijana ambao wamekuwa kila siku wanaposti, wakimuona mtu amekufa na corona, marehemu jaji mkuu hapa tumehangaika naye kwa zaidi ya mwaka mzima, si vizuri kutaja matatizo yake. Tumepeleka India, mara ya mwisho tukachukua ndege mpaka tukapeleka Nairobi. Baba yangu alikufa na kansa, lakini na jaji mkuu mstaafu naye amekufa kwa kansa. Lakini watu wamebadilisha maneno ya ajabu. Kwa hiyo Watanzania tujifunze kumuogopa hata Mungu. Tujifunze hata kumuogopa mtu. Si vyema kila mtu anayekufa ni kansa, ni corona. It's not possible. Mbona malaria yameua watu wengi tu? Mbona ajali zimeua watu wengi tu? Juzi pale Mkulango wamekufa watu 21 kwa ajali. Na roho zao Mungu azipumzishe kwa amani. Siku hizi hata mtu akikutwa na ajali polisi wanakwenda wanavaa gloves zao, wanasema huyu ana corona. Mtu hata akijiua chumbani kwake, wanapokwenda kuchukua ile maiti ni corona. Ninawaomba Watanzania tubadilike. Tunaichafua nchi yetu, tunaiharibu nchi yetu, tunajiogopesha sisi wenyewe, wakati hili swala Mungu atalihendo na tutapita salama. Narudia kuwapongeza tena madaktari wetu kwa kazi kubwa wanayoifanya. Na kwenye hili la mapapai kuwa positive, ninampongeza sana katibu mkuu mpya wa Wizara ya Afya. Wameenda na mabadiliko. Aendelee hivyo hivyo pamoja na watendaji wake walioko katika Wizara ya Afya. Na ninawapongeza sana madaktari na manesi na watendaji wote wa Wizara ya Afya kwa kuendelea kuwahudumia Watanzania katika kipindi hiki. Kuna mambo mengi tu ya kushangaza katika nchi yanayofanyika. Mkuu wa mkoa wa Mtwara siku moja akazungumza, nikamsikia kwenye vyombo, anasema DC huyo haweza kusafirishwa kwenda kwao, anazikiwa hapa hapa. Inasikitisha sana, haingii akilini. Kama madaktari wanakwenda kuwaona wagonjwa wakiwa wamevaa hizo PPE kwa ajili ya kujiprotect kutoka corona, walishindaje viongozi wa mkoa wa Mtwara chini ya uongozi wa mkuu wa mkoa kuifunga hiyo maiti hizo PPE na kusafirisha kwenda Moshi? Kama daktari na nesi na wahudumu wanakwenda kuwaona wagonjwa wa corona wakiwa wamevaa PPE, walishindwaje sasa hiyo PPE kuifunga kwa yule maiti na akasafirishwa akaenda akazikwa kwa heshima zake kule Moshi? Niwaombe viongozi wenzangu, tusilichukulie hili kwa papara. Tutumie wataalamu kupata reasons ambazo zinaweza zikatusaidia hata kuwa handle kama wapo watakao kuwa wanaugua na kupata matatizo kutokana na ugonjwa huu wa corona. Ninaamini corona ipo, lakini si kwenye extent hiyo. Kwa taarifa ambazo tulikuwa tunazijua, mimi katika siku mbili tatu zilizopita tulikuwa na watu waliofariki kwa corona katika nchi hii ni 16. Sasa unaweza ukakompea tu mkapiga hata ratio hata kwa wenzetu wengine wanaotuzunguka. Piga hiyo ratio ya 16 ukilinganisha na population ya watu karibu milioni 60 ya Watanzania.
piga na lesho za sehemu nyingine ukilinganisha na population zao, unaweza ukaangalia ni nchi gani ambayo wamekufa wengi. Simple hesabu tu za kawaida. Lakini tunawapanikisha Watanzania, wengine wanaogopa hata kwenda kufanya kazi, wengine wanaogopa kwenda sokoni. Mtu mwingine nilisoma kwenye WhatsApp moja anasema funga masoko. Nikawa najiuliza huyu ana akili za kawaida. Hapo alipo tu akifunga soko atapata wapi chakula? Hana shamba. Atakuwa ananunua wapi chakula? Atakula wapi? Tena alikuwa yuko Dar es Salaam anasema funga masoko. Ni short sighted. Sasa niwaombe Watanzania, msipelekwe na mihemko ya watu ambao ni short sighted. Ukizuia soko la Kariakoo pale Dar es Salaam, watu milioni 6 watakula wapi? Watanunua wapi? Bidhaa zitatoka wapi? Na wabaya wetu wanataka tufanye hivyo, tuingie kwenye ujinga wa namna hiyo. Lakini nchi zilizofunga mnayaona matokeo yake. Sitaki kuzitaja nchi, lakini kuna nchi watu wamekufa zaidi ya 50,000. Na zina uwezo wa kila kitu. Sasa mambo ya kukopi na kupesti hatuwezi kuyaapply katika nchi. Ninawaomba Watanzania, nawaomba sana, tuendelee kuchapa kazi, tuchukue hizo precaution, na wale wanaojaribu kututisha tuwapuuze kwa sababu hawana maana. Lakini pia tuendelee kumuomba Mungu wetu. Mungu yupo. Wapo hata viongozi wa dini wengine wamemsahau Mungu ambaye kila siku wamekuwa wakituhubiria. Wanashika vitabu, wanafahamu juu ya wakina Daniel walivyokaa kwenye matumbo ya samaki. Ni Daniel Daniel ni kwenye moto. Wako wengine walitupwa kwenye moto. Wako waliotupwa kwenye simba. Simba hakuwala, ni kwa sababu walimtegemea Mungu. Leo kuna baadhi ya viongozi wa dini wameanza kuyumba na kumsahau Mungu ambaye waliapa ndio kiapo chao, Biblia au Qur'an. Wameanza kuisahau, kuiweka pembeni na kuweka ubinadamu mbele. Acheni kuomba tunajiokoa, acheni jui ni nini. Ni mambo ya ajabu. Lakini ndiyo hivyo, katika kipindi hiki cha mpito tutayasikia mengi. Na huu ndio wakati wa kuwapima imani viongozi tulionao, hata viongozi wa dini. Ukizuia waumini wako wasiende kanisani, ukazuia waumini wako wasiende msikitini, na unaweza ukakuta huo msikiti wala hukujenga wewe, umejengwa na hao waumini, ile nalo ni swala la ajabu la kujiuliza. Siwaachie waumini wale uwafungulie, waende mle wenye nia yao, waende wakamwombe Mungu, hata kama wewe hutaenda kuhubiri pale. Ndio haya tutayaona, hizi ni changamoto. Na mimi nawaomba Watanzania, tuendelee kumuomba Mungu, na Mungu atatusaidia kutupitisha katika changamoto hizi. Wala hali sio mbaya kama inavyotishwa. Sisi tuko vizuri na biashara zinaendelea, na ndio maana tunaweza hata kulipa mishahara. Ufunge kila kitu, utawalipa mishahara? Hata wanaozungumza hao, funge. Huku wanaendesha magari mengine yameandikwa STK. Mafuta yanawekwa mle na serikali. Lakini anasema fungeni. Amesahau alichokalia ndicho kinachomlisha. Watanzania, simameni imara. Huu ugonjwa utaisha. Utapita. Tunapata changamoto lakini tutazitatua. Kwa mfano, ile meli ya MV Victoria ilitakiwa ifanyiwe commission kwenye maji pamoja na MV Butiama
ambazo zimemalizwa kutengenezwa kwa fedha ambazo wamelipa wa Tanzania na fedha tumeshalipa. Tatizo wataalamu wale wakuja kufanya commission kutoka Korea wamezuiliwa, hawawezi kuja kwa sababu hakuna ndege ya kutoka Korea kuja Tanzania kufanya commission. Haya ndio machangamoto ambayo tunatakiwa sisi kuyashughulikia. Ninawasiliana Madagascar na wameshaandika barua, wanasema kuna dawa zimepatikana kule. Tutatuma ndege kule na dawa zile zitaletwa pia ili Watanzania nao waweze kufaidika nayo. Kwa hiyo sisi serikali tuko tunafanya kazi usiku na mchana. Wengine wanasema niko Chato. Kwani waliambiwa Chato huku sitakiwi kuwepo, huku sindiko nitazikwa? Nikienda Moshi kesho, napo watasema niko Moshi, nimekimbia wapi? Makao makuu yako Dodoma. Lakini hizi ni siasa za kutumia kila kitu, ni siasa. Hapa ndipo wakati watu tunatakiwa kusimama pamoja katika kupambana hili. Na mimi nampongeza sana Mheshimiwa Mbatia, namtaja openly. Ni mwanasiasa mzuri. Wakati wa vita ni wakati wa vita. Wote tushikamane kwenda mbele. Na mpaka naniandikiaga na message. Uwe na moyo mkuu, tuendelee kuchapa kazi. Ni mwanasiasa wa opposition, lakini angalau ni muelewa. Unajua kabisa kwamba huyu anaangalia maslahi ya Tanzania. Mwingine unamkuta anazungumzia Dar es Salaam wala hayuko bungeni. Leo tumeahirisha kwenda bungeni. Acha. Na nimeshatoa instruction, hakuna kuwalipa posho. Utalipwaje posho wakati uhifanizi? Usipoenda watakulipa hao mabeberu wanaokutumia kuzungumza hayo unayotaka kuzungumza. Lakini Watanzania tusikubali kutumika. Corona haiko Tanzania tu, iko kila mahali, iko Marekani, iko Uingereza, iko Uholanzi, iko Sweden, iko everywhere, iko Japani, iko China, iko kila mahali. Sasa wasitumie hii kama base. Kwanza huu ugonjwa wala haukuanzia hapa. Watanzania, tusimame imara, tushikamane, tumtangulize Mungu wetu, tuchape kazi, tusiogopane, tusaidiane. Ili tatizo hili tuondoke. Na wale wanaoendelea kufanya mbinu za kijingajinga kama hizi ambazo nimezisema, kwamba papai nalo lina corona, Kware ana corona, mbuzi ana corona, ni lazima katika scientific approaches watu lazima wafanye kazi. Ni waombe wataalamu wetu vyo vikuu, Sokoine, University of Dar es Salaam, vyo vyote, NEMRI na kadhalika. Huu ndio wakati wa kufanya kazi na kuonyesha integrity zenu za kufanya research kwa sasa. Sina uhakika sana na mkuu wa maabara hii kama nafahamu, kwa sababu hata tulipokuwa tunapeleka zile sample hatukumjulisha. Yeye amepima akijua ni sample za binadamu. Lakini kwa nini na yeye hakufanya trial kwenye siku za nyuma ili kujustify kile kifaa anachokitumia? Kwa hiyo kuna mambo mengi ya ovyo ovyo humu ndani. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, mimi nimekupongeza tena kukuapisha kwa mara ya pili. Kafanye kazi. Fanye kazi, kamtangulize Mungu. Watakusema wewe nyamaza, chapa kazi. Wewe jua jukumu lako ni kuhakikisha wizara ya sheria na katiba kama ilivyoongozwa vizuri na Mheshimiwa marehemu Mahiga, ukayasimamie yale yote aliyoyafanya. Kayasimamie na kayatekeleze. Mzee Mahiga alifanya kazi yake vizuri sana. Alifanya wizara ya mambo ya nje, na bado akafanya wizara ya katiba na sheria. Alikuwa na unyenyekevu wa pekee. Mbali ya umri wake, alikuwa mnyenyekevu. Aliipenda kazi yake. Mzee Mahiga, hata kama ingekuwa ni usiku saa 8, unamtuma unatakiwa uende mahali fulani, anaenda airport na kuondoka. Mungu akaipumzishe roho yake salama. Ni pigo kubwa, lakini nendo kaisimamie hiyo replacement. Nimeona wewe utakwenda angalau ukafanye hiyo kazi ambayo iliachwa
na mheshimiwa Mahiga. Na Mungu akakusimamie. Na mara nyingi vijana wengi hawajaniangusha. Sasa kasimamie hilo kwa ajili ya maslahi ya nchi hii. Baada ya kusema haya, naona sina kitu kingine cha kuadi, lakini ni waombe wa Tanzania ndugu zangu. Hofu ni kitu kibaya sana. Msikubali kuwekwa hofu. Inawezekana katika utaratibu huu wapo watu wamekufa kwa sababu ya hofu. Hofu tuimalize. Hofu tukaishinde. Niwaombe viongozi wa dini. Huu ndio wakati mzuri wa kutangaza yale yaliyo tulioaminia kuyahubiri. Huu ndio wakati wenyewe. Wako mashahidi wengi tu waliosimama imara, mashahidi wa Uganda hapa. Mitume wengi tu walisimama imara katika kipindi kigumu. Viongozi wetu wa dini, msitupotoshe. Ingawaje ninafahamu hata shetani anatumiaga viongozi wa dini katika kipindi kigumu. Viongozi wa dini, mkasacrifice ahadi zenu mlizozitoa kwa ajili ya kuwapa imara na kuwaimarisha Watanzania katika tatizo hili la ugonjwa. Nampongeza sana mufti. Aliniambia wao wataendelea kufunga katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Corona haitawazuia kufunga katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na wamefunga, na wapongeza sana. Nampongeza sana rais wa Baraza la Maaskofu, Baba Askofu Mkuu Nyaisonga. Anasema sisi tupo katika maombi. Tutaendelea kulitumikia taifa, lakini tutaendelea kumuomba Mwenyezi Mungu wetu tukitimiza viapo vyetu. Kwa sababu katika Qur'ani na katika Biblia mifano yuko mingi ya watu waliopita katika maajabu wakayashinda katika kipindi kigumu. Kwa hiyo mimi ninaamini na sisi tutashinda. Sasa viongozi wa dini watusaidie katika kutukumbusha hayo. Wasiviweke vitabu pembeni, wakafata yao. Ndugu zangu wa Tanzania, tusimame imara. Tumeshashinda hii vita. Mungu hawezi kututupa. Na Mungu wetu anatupenda siku zote. Basi mimi nawashukuru sana, na washukuru wa Tanzania wanaonisikiliza. Lakini nakushukuru waziri. Sijui umetoka saa ngapi Dodoma. Lakini Mungu akujalie kafanye kazi yako. Kesho ni Jumatatu, si ndio? Kwa hiyo nimeshakuapisha kuanzia sasa ni waziri. Wewe ukifika njiani anza kufanya kazi. Hata ukishatoka tu hapa wewe kaendelee kutekeleza majukumu yako. Na Mungu akujalie sana. Haya, asanteni sana. Na Mungu awabariki. Mungu ibariki Tanzania. Mungu wabariki Watanzania wote. Na Mungu wabariki wafanyakazi na watendaji wote wanaopambana na tatizo hili la corona, kwa sababu ushindi uko mikononi mwetu. Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, na hapo ndo tumekamilisha tukio letu la kiapo. Tumekamilisha tukio letu la kiapo kwa Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais, na sasa tunaweza kuendelea na ratiba nyingine. Thank you.
Wakati wote, mahali popote, kupitia simu yako ya kiganjani, soma magazeti yanayochapishwa na Global Publishers kama vile Champion, Sport Extra, Gatika, Uwazi, Risasi, Amani, Wikienda na Ijumaa. Cha kufanya ni kujiunga hivi sasa ili upate punguzo kubwa la bei na nafasi ya kujishindia zawadi kem kem. Usisubiri kusimuliwa, hebu tembelea website ya www.globalapp.co.tz au download Global App kupitia App Store na Google Play Store. Siku zote Global Publishers inakupatia unachokipenda.